Ah, ndugu yangu. Ah, ndugu yangu. Eh, ai wewe ni daktari squeezy? Ah, mimi nimekuwa daktari squeezy. Ndugu yangu, unafanya kazi na hospitali gani? Hospitali mimi nafanya na hospitali ya KK mwenyewe, Referral Preparatory Day and Boarding Mission Hospital. Ni hospitali mzuri sana. Yenye hata ukikuja huko huwezi poweka, ni kwa sababu ni hospitali iko na pool na bar ndani. Ndugu yangu, mnauza pombe kwa hospitali? Wewe unauliza pombe mpaka sigara tunauzanga. Sawa. Haya ndugu yangu, unatibu magonjwa gani kwa hospitali? Sisi tunatibu magonjwa yote kama vile kuduka miguu, kujikuna na huko nyuma ukiwa mbele ya watu. Pia huwa tunafanya surgery, like for example mtu alikwambia unaga akili mzuri. Unakuja, tunakuchija, tunakutoa hiyo akili, tunakuweka ingine. Na unaenda hapo nayo nyumbani hapo hapo. Haya sawa ndugu yangu, ama swali. Ndio, ndugu yangu, mnapata wapi dawa zenu? Mnazitoa wapi? mahali tunatoa dawa zetu nayo hatuwezi waambia kwa sababu hii ni biashara na ni biashara kubwa. Lakini mkuwe guarantee, dawa zetu ni dawa ambazo ziko na superpowers. Zinakupatia superpowers. Like for example kama huu unapigwa na bibi yako, ukikuja kwa hospitali yetu tunakuduga dawa ambayo inaitwa pyrethrum dioxide. Hiyo tukikuduga tu, alafu bibi yako akuletea ujinga, unapata tu boost energy, unampiga kofi moja na rasi kutatu. Akiamuka amefutika dakika zote, unaanza kumweka ingine. Sawa, ndugu yangu, swali la mwisho. Je, nyinyi mnapatikana wapi? Sisi hatuna hospitali ama ofisi mahali tunaweza patikana. In fact, sisi huwa tunafanya home delivery. Lakini sisi huwa tunasema hospitali zetu unaweza tutafuta mahali tu popote penye tutapatana na sisi. Na sisi huwa tunasema KK mwenyewe, Referral Preparatory Day and Boarding Mission Hospital. Tunatibu, kupona ni shauri yako. Asanteni sana. Karibuni kwetu.